Na kwenye biashara, kampuni ya Sasini inanuia kuimarisha mafunzo na huduma za nyanjani ili kupiga jeki shughuli za kilimo miongoni mwa zaidi ya wakulima 30,000 wadogo wanaouza mazao yao kwa kampuni hiyo. Hatua hii imo kwenye ripoti ya kampuni hiyo inayoangazia mbinu za kuendeleza shughuli zake, ambapo imejitolea kuimarisha huduma za ukaguzi na mafunzo nyanjani kuhakikisha mazao bora ya majani, chai, kahawa, makadamia na maparachichi. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara. Katika ripoti yake ya hivi punde kuhusu shughuli zake, kampuni ya Sasini inanuia kutumia teknolojia kuimarisha ufanzaji, kupanua utumizi kawi safi kwenye shughuli zake za kilimo na biashara, pamoja na kuhimiza matumizi ya mbolea vunde. Hayo yataafikiwa kwa kuimarisha huduma za nyanjani miongoni mwa wakulima wenye mashamba madogo, pamoja na kuzingatia mbinu bora za ukulima kwa minajili ya kuongeza mavuno na kuhakikisha ubora wa mazao. Diversifying our crop base, we are traditionally a tea and coffee business. About 5 years ago, we went in macadamia and avocado. Those are doing very well, contributing about between 30% and 40% of our profit now. Products we launched less than 5 years back. And so we'll continue to look for new crops to get into towards that goal of being the continent's number one. Wakati huo, wataalamu wa ujenzi wanapasa kutilia maanani mifumo ya uondoaji majitaka, ambayo itasaidia kuongeza thamani ya mijengo na kuhimili mipango ya ustawi wa miji. Hayo yanajiri huku kukiwa na wasiwasi kuhusu muundo mbinu duni wa uondoaji maji taka katika maeneo ya miji. Probably the fact that we only have enhanced urban regulations in Nairobi County, but we don't have them probably in Machakos or in Kiambu, it will also catch up with us. So is there a way we can have this particular counties we are talking about reviewed in terms of infrastructure as one block, so that now the planning can be done to ensure that we are able to zone all those localities properly. Hatimaye, Benki ya Sudan Kusini inatarajia kufufua uchumi wa nchi hiyo bila kutegemea mafuta, kwa kuvutia wawekezaji kutoka Kenya na nchi nyingine za kanda hii kuwekeza katika sekta mbalimbali. Gavana wa Benki ya Sudan Kusini, Daktari Alik Garang, amesema nchi hiyo inatekeleza marekebisho ya kiuchumi baada ya msukosuko uliadhiri sekta ya fedha na kulazimu serikali kupanua wigo wa kukusanya mapato ili kujumuisha sekta nyingine. Considering the president made by finance state delegates during the technical meeting of the senior officials, it is obvious that finance state are a different state of attending the key macroeconomic indicators. There is no denying that South Sudan is lagging behind to achieve key macroeconomic indicators. Ian Musa, Darubini.